Miri. Sasa akaenda katika mawqifu ya Arafa, kuna Wabulushi, kuna Waswahili, kuna Wafipa, kuna Wabangladeshi, kuna Wamasai, kuna sijuana. Kila mmoja anaomba kwa lugha yake. Huyu anaomba kwa Kichina, huyu anaomba kwa Kijapani, na huyu anaomba kwa Korea, wote wa lugha zao karibu karibu. Huyu anaomba kwa Kiswahili, yule anaomba kwa Kibulushi. Huenda watu wawili ndugu za Uislamu wakaomba dua mbili tofauti. Huyu anaomba ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Allah, mume wangu nikirudi huko nimkute amekaa sawa, ameacha ulevi. Si ndio? Huyu anaomba hivi. Mwingine huku asema, baba, nakuomba ya Rabbi, mke wangu aache sigara. Mume anaomba huku mke aache sigara, na huyu mume aache pombe. Si ndio? Hawa dua mbili tofauti, kuomba mume huyu. Eh? Mmoja ana sasa hivi anaomba